mwingine aliyekuwa akifundisha somo la transformation au kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo somo nimejifunza sana, lakini nilipokuwa chini yake nikisikiliza, maana tulikuwa na tabia pia mwalimu akifundisha na sisi walimu pia tunakuwepo, tulikuwa tunapata vitu vya maana sana. Kwa kweli nilitamani kile kitu kilichokuwa ndani yake ambacho alikuwa akitoa mwalimu wetu ambaye ni Pastor Elizabeth. Naomba usimame upate kutambua. Alikuwa ni mwalimu mzuri sana kwa somo hili la kufanywa upya. Yaani hata kama unasema umeokoka muda, ukija ukisikiliza kile kilichokuwa kikitoka ndani ya mwalimu na mafuta aliyokuwa juu yake, kwa kweli unafanywa upya tena. Ilikuwa ni nzuri sana. Halafu pia tulikuwa na somo la uongozi na church planting. Ni masomo ambayo kwa kweli uongozi na church planting, yani upandaji wa makanisa, ni masomo ambayo ni ya muhimu sana kwa mtu yote yule ambaye ameenda chuo. Ina maana ukitoka hapa ni rahisi kwenda kupanda kanisa kulingana na vile ulivyojifundisha au ulivyofundishwa na mwalimu. Tulikuwa tukiongozwa na askofu Pastor Mamoya, naomba uweze kusimama. Kwa kweli ilikuwa ni baraka sana. Amen. Tulikuwa pia na somo la Bible survey, uchambuzi wa maandiko. Halafu pia tulikuwa na somo la wito. Somo la wito lilikuwa limesimamiwa na Askofu Paul Mfinanga ambaye ndo rais wa chuo hiki. Naomba usimame uweze kuwatambua. Mungu akubariki sana askofu na mbeba maono wa huduma hii. Kwa kweli umefanyika baraka katika chuo hiki na katika masomo uliokuwa ukitoa, ilikuwa ni baraka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya chuo hiki tulianza, no, kabla ya hilo kulikuwa na masomo mengine mawili. Kulikuwa na somo la imani na somo la umisheni ambalo mwalimu nilikuwa mimi mwenyewe mchungaji leo. Niliweza kuwafundisha umisheni na niliweza kuwafundisha somo la imani. Ni masomo ambayo nayapenda na ni masomo ninayoyaishi na ni masomo ambayo nafanya nayo kazi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niliweza kupandikiza kile ambacho Mungu alinipa, niliweza kuwekeza kwa watoto hawa ambao mliwaleta mahali hapa kuja kujifunza. Ninaomba inapofika somo la umisheni, wachungaji muachilie hao watoto waende wakafanye kazi kwa kile walichojifunza mahali hapa. Tulikuwa na rais wa chuo kama mwanafunzi, rais mwanafunzi ambaye alikuwepo hapa na tulifanya naye kazi vizuri, ambaye ni Jessica Moses. Naomba uweze kumpungia mkono. Tulikuwa pia na mtunza nidhamu, mtu wa nidhamu Joseph Jacobo. Naomba usimame wapungie mkono. Kwa kweli hakuna aliweza kufanya fujo mahali hapa, kiongozi alikuwepo na roho wa Bwana alitawala. Jina la Bwana libarikiwe. Ya. Na masomo hatujamaliza. Chuo chetu ambacho kinaitwa Tanzania Missionary and Bible College, kwa kifupi TMBC, bado tunalo somo moja lililobaki la kwenda field, masomo ya nje ambayo yatatakiwa tutoke, na itakuwa ni tarehe 6 mpaka tarehe 13 Mei ndipo tutakapoweza kuondoka kwenda kufanya mazoezi ya kile tulichojifunza mahali hapa. Niwaombe wachungaji, watoto hawa wapeni nauli, wapeni supporter, waombeeni waweze kwenda kumalizia sasa masomo hayo ya field tutakayoenda kufanyia huko Morogoro. Jina la Bwana libarikiwe. Tulianza tukiwa wanafunzi 26,
lakini kwa sababu ya mambo mengi mengi ambayo yamepita hapa kati yaliokuwa nje ya uwezo wa wanafunzi wengine, tumemaliza tukiwa wanafunzi 22 ambapo wa kiume walikuwa 9, wa kike walikuwa 13. Haleluya. Ombi langu wachungaji mliokuwepo mahali hapa na wale wengine ambao hamjafika level ya kuchunga, kwanza wachungaji ninaomba mlete wengine waje kujifunza mahali hapa, na wale ambao hamjaingia chuo cha Biblia mweze kufika mahali hapa. Ni miezi mitatu tu utatoka ukiwa uko vizuri na utaenda kutumikia Bwana ukiwa umenolewa vizuri kabisa. Niondoe hofu kwa wachungaji. Wengi wanaogopa kuwapeleka washirika chuo wakifikiri kwamba watakapokuja wataleta vurugu makanisani. Maana kuna watu wakishatoka chuo tu mabega yanazidi shingo. Lakini ukishafika mahali hapa hizo pembe zote kwanza zinanyolewa. Zinakatwa hizo pembe. Utakaporudi utaenda kumsaidia mchungaji na utaenda kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Tulipoanza hapa nilieleza kitu kimoja. Nikasema kuna mambo mawili. Unaweza ukaja chuoni ukajifunza vizuri, lakini utakaporudi na kiburi na ukaenda kumsumbua mchungaji, utakuwa umetoka chooni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuliapizana kabisa tukasema kwamba mtoke chuoni, msitoke chooni. Kwa watakapofika huko hawataleta fujo, wameshanolewa vizuri sana, waandalieni mashamba waende wakafanye kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa kusema hivyo, nipende pia kuwashukuru wote mliokuja kwenye tafrija hii, na nipende pia kushukuru walimu wote pia kwa ujumla na wanafunzi wote tuliokuwa pamoja katika chuo hiki, kwa kuwa Bwana ametenda makuu mpaka hapa, kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Hebu tamani kujifunza, tamani kufanya kazi kumeshapata maarifa. Wengi husema kwamba mimi sitoenda chuo kwa sababu mimi naongozwa na Roho, lakini hata manabii kabisa walikuwa na vyoo vyao pamoja na pamba, walikuwa kiongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki.